nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Sikieni kana ma. Amen, Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, tuko na energy, tuko na nguvu, tuko na uwezo bado, unaona. Mungu akubariki sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu, wewe ambaye tumefanikiwa kukamilisha pamoja. I say, ninakufurahia sana, ninakufurahia zaidi tu ya maombi ambayo unatamani niyasogeze kama mahitaji yako mbele za Mungu, lakini pia nawiwa, nashawishika kuendelea tu kukuombea kwa sababu umekuwa mwaminifu, umetii. Neno la Mungu linasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Sasa kwa sababu umetii na umekubali maombi haya ya mfungo ambayo tumeachilia kwenye madhabahu ya siri za Biblia, what can I say? Niseme nini? Mungu wa mbinguni akukumbuke kwa viwango ambavyo hukutegemea. Mungu wa mbinguni afungue milango ambayo ilifungwa kwa muda mrefu. Mungu wa mbinguni aachilie baraka zake ambazo labda ulizitamani kwa muda mrefu, baraka ambazo watu akikuangalia haustahili kabisa kuzipata, kama ni kazi, kama ni ajira, kama ni kufungua biashara kubwa, chochote kile, yani walishajua wewe ni tasa, huwezi kufanikiwa. Mungu akakupe mtoto, walishajua hauwezi kuendelea kimasomo ukapande viwango, walishajua hauwezi kushika pesa fulani. Yani hizi ni tamaa zangu, ni shauku zangu kabisa mbele zako. Mungu akukumbuke kwa viwango vikubwa sana. Kuna watu tulianza nao, wengine hawajafanikiwa labda kufika hapa, wengine hawajafanikiwa kukamilisha masaa yote 24, lakini mimi na wewe tumefanikiwa. Sasa kwa nini nisimuombe Mungu extra, kitu cha ziada kwenye maisha yako? Mahitaji yako yote ambayo uliniandikia kwenye message yote nimeyasogeza mbele za Mungu, lakini kwa nini nisimwambie Mungu akumbuke kingine ambacho labda hata wewe ulikisahau? Labda ulisahau Mungu aongeze miaka yako ya kuishi hapa duniani, labda ulisahau Mungu akupe utajiri, labda ulisahau Mungu awalinde wazazi wako, labda ulisahau Mungu amlinde mwanao shuleni, labda ulisahau Mungu akusaidie kwa kitu fulani. Sasa iko cha ziada ndo ambacho ninakisogeza mbele za Mungu, yani nimefurahishwa na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana, natamani hata nikuone, natamani nikupe mkono wa pongezi, nikupe mkono wa hongera, na kufurahia sana mtu wa Mungu. Yani wewe ambaye umeamua kuambatana na hii madhabahu ya siri za Biblia, nina machozi ya furaha, ni kama na machozi ya furaha mbele za Mungu kwa ajili yako, na hautatoka kwenye kinywa changu. Nitaendelea kukuombea sana, hakikisha tunaendelea kuwasiliana, hakikisha una chochote unanitumia message, nijulishe mtu wa Mungu ili tuendelee kuomba pamoja, ili tuendelee kupeana maarifa, niendelee kukufundisha kile ambacho Roho Mtakatifu anaachilia kwangu. Usitoke kwenye magrupu ya siri za Biblia, usiache kufuatilia mafundisho kwenye YouTube, hakikisha unatufuatilia kwenye Instagram na sehemu nyingine zozote. Yani ni Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Sasa kwa neno la kukamilisha asubuhi hii na Jumamosi hii, na vile ambavyo niko na furaha kabisa, yani sasa hivi tunatamka, wala hatuombi hatumsii Mungu, no, sasa hivi tunatamka mtu wa Mungu. Nataka nikupe maarifa fulani yanapatikana kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12. Ehe, neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Alafu mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ambacho nataka nikukumbushe tu, labda ulijisahau bahati mbaya, nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, na kitakusaidia sana, kitakusaidia sana kabisa kabisa. Na kama nilivyokuambia awali mapema mida ile ya saa 6, wengine shida zetu ni kumwalika tu Yesu kwenye maisha yetu, then mambo mengine yatapambana nayo. Unaelewa vizuri? Yani shida yako sio kuendelea kulia sana kwenye maombi, sio kuendelea kuhangaika sana, ni kumwambia tu Yesu, karibu kwenye maisha yangu, karibu Yesu kwenye maisha yangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Yani ni kumwalika Yesu, kumruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako, the rest yatapambana nayo. Sijui kama unanielewa vizuri. Vita sio yako mtu wa Mungu, nisikilize, kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Vita sio yako, vita ulionayo ni ya Bwana, vita ulionayo ni ya Bwana Mungu. Nataka uichukue hii personal kabisa, yani iwe ya kwako kabisa, ni kama Mungu anazungumza na wewe, neno la Mungu linasema na wewe, au mimi nazungumza na wewe. Ichukue hii kwamba vita sio ya kwako, vita ni ya Mungu mwenyewe. Kama ni zito, kama ni kubwa, limekuelemea, limekuzidi, ni kubwa, linakusumbua maisha yako,
halikuhusu kabisa hilo jambo. Muache Mungu, huwezi kupambana nalo. Muache Mungu, kama ni kubwa kuliko uwezo wako, hakikisha unalirudisha kwa Mungu, mtu wa Mungu. Limekuwa likikutesa sana. Tumekuwa tukisema vita ni ya Bwana, tunatamka tu vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, lakini bado mashaka yametujaa. Sikiliza vizuri, huenda ni wewe. Tumekuwa tukisema vita sio yangu, vita ni ya Bwana, Bwana atanipigania, Bwana atanipambania, lakini kwa bahati mbaya sana tumekuwa tukiendelea kuwa na stress. Stress zinatuumiza sana. Mashaka yameendelea kutujia kwenye maisha yetu. Hili ni tatizo kubwa sana, mtu wa Mungu. Tumejikuta tunapoteza nguvu zetu kwenye mambo mengi sana, ama kwenye vitu ambavyo hatuwezi hata kuvibadilisha. Sijui unanielewa vizuri. Yani wewe huwezi kubadilisha hali ya ugonjwa ulionayo, huwezi kubadilisha hali ya ndoa ulionayo, huwezi kubadilisha tabia za watoto walionazo. Nielewe vizuri. Tumekuwa tukitumia nguvu zetu vibaya, tumekuwa tukitumia uwezo tulionao vibaya. Badala nguvu tulizonazo, tumtafute Mungu, tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu wewe watosha, wewe waweza. Kwa bahati mbaya sana tumekuwa tukizitumia kupambana na vita ambazo hatuziwezi, hatuziwezi. Mtu wa Mungu, vita ni vya kiroho, huwezi kupambana kimwili. Vita ni vya kiroho, na wanapambana maadui wakubwa sana. Tunaambiwa majeshi ya pepo wabaya, sijui majeshi ya anga, vitu vingi sana tunapambana navyo. Sasa usipotumia uwezo wa kiroho na ukaamua kumwachia Mungu, kwa sababu vita sio ya kwetu, utajikuta unaangamia au unapoteza vitu vyako vya msingi sana, mtu wa Mungu. Na kwa bahati mbaya sana vita tusivyoviweza vimetupelekea paka hali ya kumaliza uwezo wa kuendelea kumwamini Mungu. Unadhani kwa nini? Kwa sababu unaona, mbona kama Mungu anisaidii, mbona kama Mungu atakusaidia vipi na wakati wewe ndio umekaa mbele? Acha Mungu atangulie kwenye vita yako, acha Mungu awe mbele yako. Tatizo wewe umekaa mbele unapambana. Hapana, utajikuta kabisa haufanikiwi na hauwezi kwa jambo lolote. Usipoteze tumaini. Tumaini lako lina uwezo mkubwa sana wa kupotea endapo utaendelea kupambana mwenyewe. Usikate tamaa. Tumejikuta tunakata tamaa, na tumejikuta tunafunikwa na hofu, tuna mashaka mengi, tuna hofu ya kuachwa. Kuna mtu ana hofu ya kufukuzwa kazi, kuna mtu ana hofu ya kufa kutokana na magonjwa ulionayo, kuna mtu ana hofu ya kuugua kutokana na mazingira anayoishi, kuna mtu ana hofu ya kupoteza kwa sababu hana kitu mkononi, hana elimu nzuri, kuna mtu ana hofu ya kuishiwa. Hofu zimekuwa nyingi, hofu imetanda, na unajua unavyoteseka nayo. Nisikilize, unajua unavyoteseka na hiyo hofu ambayo imeendelea kuwa kwenye maisha yako. Sikiliza kutoka madhabahuni hiki kitu, wala hatupotezi muda. Nisikilize vizuri, vita sio ya kwako, vita haikuhusu, vita ni ya Bwana Mungu, na kama ni ya Bwana Mungu, irudishe kwake. Achana nayo kabisa hiyo vita. Hiyo vita ukiendelea kupambana nayo itakuua. Hiyo vita ukiendelea kupambana nayo itakufelisha. Hiyo vita ukiendelea kupambana nayo itakuletea umasikini. Hiyo vita ukiendelea kupambana nayo itakusababishia magonjwa bure. Acha kujipa stress, mtu wa Mungu. Acha kujipa stress. Unachopambana nacho hakikuhusu kabisa. You are fighting the wrong battle. Unapambana na vita ambayo haikuhusu. Hiko sio chako. Sio chako hicho. Anayetupambania ni Mungu mwenyewe. Leo tunatamka tamko moja tu, sikiliza. Leo tunatamka tamko moja tu kwenye maisha yetu. Tunarudisha vita zetu kwa Mungu. Tunasitisha mapambano sisi. Tumepambana sana na hatujawahi hata kufanikiwa. Tumepambania ndoa zetu. Mume kwa sababu amekuwa na anahangaika sana, anarukaruka huko. Mke umekuwa ukipambana sana sio na michepuko. Haujawahi kufanikiwa wala. Tumekuwa tukipambana kwa akili zetu tupate kazi, connection za ndugu. Hatujawahi kufanikiwa wala. Tumekuwa tukipambana kwamba tuna madaktari wazuri wanaweza kutusaidia, ndugu zetu akapona, na tukasafirisha nje ya nchi. Hakuna aliyefanikiwa, watu wanarudi maiti. Nisikilize vizuri. Tumekuwa tukipambana sana kwa akili zetu. Neno la Mungu nalipenda kwenye kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, "Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe." Unanielewa vizuri? Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo tamko letu, tunarudisha vita zetu kwa Mungu baada ya kushindwa kabisa, baada ya kukwama, baada ya kuona hatuwezi. Mungu mwenyewe bahati nzuri anaitaka vita yake. Mungu anaitaka vita yake, anasema lete, mimi nitakupambania. Mimi silali sisinzi kwa ajili yako. Kuwa jasiri, kuwa na moyo wa ushujaa. Unavyoviona hautaviona tena. Mimi nitakupigania wewe, na wewe utakaa kimya, utanyamaza kimya. Unaelewa? Mungu anaitaka vita yake. Acha kuendelea kukumbatia hayo mateso. Acha kuendelea kukumbatia machozi. Acha kuendelea kukumbatia kitu ambacho kinaendelea kukutesa. Chochote kilichokutesa kiachilie kwa Mungu. Achilia kwa Mungu. Tumemaliza hivyo mfungo wetu mpendwa, tumemaliza hivyo. Yaani uwezi amini. Matokeo ya maombi yako utayaona pale tu utakapoikabidhi vita yako kwa Mungu. Naitwa Innocent Mashauri, na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi nakupenda sana sana kutoka moyoni, lakini Mungu wa mbinguni anakupenda zaidi. Anakupenda zaidi, na ndio maana amenituma kwako na anaendelea kunituma kwako ili niendelee kukufahamisha maarifa yake.
Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Kamilisha ibada yako kwa sadaka yako na utamuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna geti ama mlango mkubwa ambao unakwenda kuufungua, na huo mlango ndio utaruhusu baraka zikujilie. Mimi nimefurahi kuwa na wewe. Mungu amefurahi kushiriki jambo hili. Kwa nini usibarikiwe? Kitu gani kingine unategemea zaidi ya kubarikiwa na Mungu? Kwa hiyo muamini Mungu, achilia sadaka yako pia. Nitaendelea kuiombea. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Hata wakati mwingine tutakapotangaza tena jambo hili, usiache kushiriki, kwa sababu najua utashiriki, kwa kuwa maajabu na matendo makuu utakayoyaona baada ya maombi haya ni makubwa, yatakufanya ushiriki tena wakati mwingine. Naomba haukupata nafasi, kama ni mgonjwa ama ulikuwa na sababu yoyote ya msingi, Mungu wa mbinguni akusaidie upate tena wakati mwingine ushiriki pamoja na sisi. Kama nilivyokuambia, hii ni madhabahu ya siri za Biblia na ipo kwa ajili yako kukufundisha kweli ya Mungu, kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nikutakie weekend njema. Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa topia.